J'ai des formations indélia à Louaona. Alhamdulillah, formation indélia fete. Javani revoir fete. Rifara misomwako voloyo. Tadio venir smelzi destiné Kajin msomo endelea hanamna njema na hawa njema na mushiliano kundi harambia zenye ngardu sana resistehe insha Allah nomba Mungu estrondeze materiali rifanso na zehazi bade jurni kanfu ba imana tofa insha hazi de materiali bana jeli rivalwa insha Allah jeli fanse hazi kama mne hazi ende mfumo endelea ngobo ushinda ushinda Msomo sembabi zuo fensi amushida ni msomo sembabi amushida ni zembabi zona msomo siwa ni darasa mshamba watukufu marota vomana wa FIFA mhuu wa federasyo hatu mwishini wa Turki Salim assalamu alaikum wa rahmatullahi hadani no shukuria fursa hamada yinu waraida hati shalelo Rarodi wa marunda mema ne muwa federation ya hatu bwana Turki Salim dai ne FIFA ya dunia ya mpira wa mguu nishukuru ya halisi hoja munda bahati na ubushiria wananyasi kaura kwa jamre makamu ya wasulibanu wa domba dua wa jina mna amanda yenu ni tena rionese madhamana walioma lahoni wahoa na wanu ikaundo rutokendara wasome warambu wenro ukavanu unumsomo wahema yesha kaijaka anti hompira wa mdudani shaibali yema yesha ya manadamu nena mna ya usome siwa ya ke manadamu emenge wangu wawo waje warambu ukaya wanu nzila haifanyi wawo shainu nena mnu mshinziwe anti wawar mule mengu kamili Ebegega ni shukuri yao. Riri julize hapu. Ni madhamana wa heda ula. Nano wa huu. Wa hefe dar ya suya hafi. Kwa msoma unu. Ngasina kwa maukaya. Kwa unapka zavaru. Shanga utumfanya. Izora unesiwa. Vahua kwa dingoni masu. Wadoro dunga dingoni. Welitunda. Atabu hiti zavaru na vahu. Shukuri ye kabisa. Maruka hamade anu. Ikaunga eneo alametu na kamili ya Komoro. Anaramele federasyo ya Komoro. Rifungwe marunda anu. Gasime ngonimu wa nachama. Wahefi ifa. Rahumra leba hati inu. Ebe ngeye rishukurie. Rione. Rishukurie haku. Ye mjizi wa hatu ya jawanu. Fundi watu. Wanamachwe. Ya kauja ya nisomese. Kwa salamu. Je ne sais pas si je vais appuyer l'option de la vie au moins. D'abord, bonjour tout le monde. Je vous souhaite la bienvenue au nom de la FIFA pour une séance de ce qu'on appelle le festival. Ce matin-là, vous allez voir un peu les travaux qu'on avait fait pendant la semaine. On va voir si l'éducateur, le coach éducateur, ils ont bien assimilé tous les travaux qu'on a fait depuis que nous sommes là. Depuis quand? Ils étaient là depuis vendredi. Alors, ils ont bien travaillé. Maintenant, on va voir l'efficacité de ce coach éducateur. D'abord aussi, je voulais remercier la Fédération Comorienne de football parce que là, ici, c'est comme ma deuxième maison. Dans trois semaines, je suis là encore. Alors, je suis arrivé ici et j'espère qu'on va passer une bonne 1h30, 2h des activités. Merci et bonne chance.